بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وصحابته أجمعين. leo tutaingia katika silsila hii ya qususul anbiya kumweleza nabiyun min uli al-azmi al-khamsa huwa Ibrahim alayhi wa ala nabiyina as-salatu was-salam. Tutamweleza mtume Ibrahim abu al-anbiya ambaye ni miongoni mwa mitume watano katika uli al-azmi. Ibrahim baba yake alikuwa akiitwa Tarikh, au kwa maarufu alijulikana kwa jina la Azar. Wasumia Azar lianahu kana yuaziru qaumahu, na kaitwa Azar baba yake kwa sababu ya kuwasaidia wale walokuwa pamoja naye katika life. Ibrahim alichipukia kuwa mcha Mungu na kusafishwa na ibada chafu ya kuabudu masanamu, pamoja na kwamba baba yake alikuwa mmoja katika watu wanaoyatengeza masanamu ambayo walikuwa kiitakidi watu wa hapo kama miungu yao. Kisa cha Ibrahim kimetajwa katika Qur'anul Karim katika sehemu 73 katika sura 25. Kwa hiyo tutakuta kwamba ni idadi kubwa miongoni mwa visa ambavyo Mwenyezi Mungu kavisimulia vya mitume wake, idadi kubwa ambayo inafuata idadi ya Nabii Musa alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Kana Ibrahimu fi shamali al-Iraq fi makanin au fi qaryatin au fi baladin yusamma Babil. Ibrahim alikuwa akiishi katika north ya Iraq, katika nchi au mji unaoitwa Babil, ambao ni maarufu mpaka leo Babil. Mji huu intashara fihi ibadatu al-asnam, watu walianza kuabudia masanamu kama kawaida na kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikawa ibada kuu ni ibada ya kuabudia asiyekuwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Basi na baba yake Ibrahim vile vile alikuwa miongoni mwa watu wenye kuyaabudu masanamu. Katika sura tu Maryam aya ya 40 au aya ya 41, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia mtume sallallahu alayhi wasallam, wadhkur fil kitabi Ibrahima innahu kana siddiqan nabiyya إذ قال لأبيه يا أبت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا. Mara nyingi sana dawa inataka ianze nyumbani, na sio dawa tu, kila kitu kizuri kinataka kuanza nyumbani kwanza kabla haikijafika katika mlango wa mtu mwingine. Ndio Waingereza wanasema charity begins at home, msaada uanze nyumbani kwanza, ihsani ianze nyumbani kwanza, na dawa ianze nyumbani kwanza. Usitoke kwanza kuambia watu aqimu salah wakati mke wako nyumbani hataki kusali, mke wako nyumbani hataki kufunga, baba yako nyumbani ndo hivyo hivyo. Anza nyumbani kwanza kuwafanyia dawa watu wa nyumbani, baadaye toka ukawafanyie na wengine wanaohusu. Kwa Ibrahim anaanza nyumbani dawa, anambia ya abati, ewe baba yangu. Lima taabud ma la yasma'u wa la yubsiru wa la yughni anka shay'a. Mbona unaviabudu vitu ambavyo mwenyewe umevitengeza? Vitu ambavyo la yasma, havisikii maombi unayotoa. Wa la yubsir, wala havioni. Wa la yughni anka shay'a, na wala havikutoshelezi na kitu chochote. Ya abati, ewe baba yangu. Inni qad ja'ani min al-ilmi ma lam ya'tik,
Mimi nimepata elimu ambayo wewe haijakufikia. Nimepata mambo ambayo hunayo wewe. Basi fattabi'ni. Na kuomba nifuate. Ahdika siratan sawiya. Na kuahidi kukuongoza katika njia ya sawa biidhnillah. Ya abati, ewe baba. La ta'budi shaitan. Usimuabudu shetani. Inna shaitana kana lirrahmani asiya. Hakika shetani alimuasi Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Wewe leo unakwenda kumkumbatia na kumtii shetani huyu ambaye kamkufuru Mola Azza wa Jal. Ya abati, ewe baba yangu mpenzi. Inni akhafu. Hakika mimi naogopa. Aya masaka adhabu minarrahman. Isije ikakukuta adhabu kesho kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Fatakuna lishaitani waliya. Utakuwa rafiki wa shetani siku ya kiyama. Kwa kuwa umemkataa Mwenyezi Mungu, umemkubali shetani. Hapa tunasoma kitu gani katika aya hizi, ndugu wa Islam? Ibrahim ni mu'min. Ibrahim ni nabi. Baba ni kafir, mulhid, mushrik. Lakini pamoja na ushirikina alokuwa baba yake anao, abadan haikuwa kwa Ibrahim kumtuhumu, kumkosea adabu au kumtukana baba yake, bali alikwenda kwa maneno mazuri. Hapa inaelekea kufundisha Uislamu vipi watu wakae na wazazi wao. Kilima alichokitumia, ya abati, ewe baba yangu mpenzi, ilikuwa inatosha tu aseme ya abi, ewe baba. Lakini neno ya abati ndani yake kuna mapenzi, ndani yake kuna ule utoto wa kumpenda baba yake. Manake heshima kubwa anampa. Na anaonesha kwamba limemuumiza mno jambo la yeye baba kuabudu masanamu na kumshirikisha Mwenyezi Mungu na kumtii shetani. Lakini pamoja na hayo yote, baba akajibu, akamwambia, kala, baba yake akasema, araghibun anta an alihatina ya Ibrahim. Hivi wewe hii miungu yetu tunayoitukuza na kuinyenyekea wewe unaipinga? Hivi wewe umeipa mgongo miungu hii ambayo sisi ndio imetupa kila kilichokuwa katika ulimwengu na kutubarikia katika maisha, wewe ndio unaipinga miungu hii? Araghibun anta an alihati ya Ibrahim, umeipinga miungu yangu ewe Ibrahim? La illam tantahi, usipokoma kuisema vibaya miungu yetu, kwamba hati haifai, haisikii, haisemi, hainufaishi. La illam tantahi, usipokoma kuyasema hayo, la arjumannaka, nitakupopoa kwa mawe. Wahjurni malia, na usikae kwangu, toka, nenda zako, nihame, tena kilomita nyingi mno. Kala Ibrahim akasema, salamun alaik, salam, amani. Saastaghfiru laka rabbi, mimi nitakuombea msamaha kwa Mola wangu. Wewe umepotea, innahu kana bihafia, upotevu wako huo mimi nitarudi kwa Mungu wangu, kwa kuwa mimi sikosi kitu kwa Allah. Nitarudi nikuombee msamaha na istighfar, Mungu akusamee. Sasa je, kweli alimuombea msamaha baadaye? Qur'ani inajibu inasema, hayakuwa mauidi ya Ibrahim, ahadi alomuahidi baba yake kwamba atamuombea msamaha, ila alimpa kidogo njia ya kutaka arudi. Falamma tabayyana lahu annahu aduu lillah tabarra'a min, alipoona kwamba huyu ni adui wa Mungu, asi tena akamwepuka, haikufika tena kumuombea msamaha kama alivyoahidi. Alimuahidi kidogo kumpa imani na kumpa ile manake ilma kwamba kuna njia tena ya kurudi kwa Mungu baada ya mja kupotea. Lakini alipobainikia kwamba ni adui wa Mungu asosikia lolote, tabarra amin. Qala salamun alayka sastaghfiru laka rabbi innahu kana bi hafiya wa atazilukum wama tad'una min duni Allah wa ad'u rabbi asa alla akuna bi du'ai rabbi shaqiya. Na mimi ninajitenga nanyi sasa. Nyie na vile mnavyoviabudu asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Wa adu rabbi, na mimi nalingania kwa Mola wangu tu.
عسى ألا أكون بدعاء ربي شقيا. أبدا سيوي موافقة كموان بمونغو. فلما اعتزلهم وما يعبدون من دون الله وهبنا له إسحاق ويعقوب وكلا جعلنا نبيا. نبي إبراهيم إكبيدي أهامي كتكم يولي لكن قبل يكو أما كواك يعني كجتنغ ناو وتهاوى aliahidi kwamba lazima atawafanyia njia ambayo itawapa mwangaza kwamba ibada hii ni ibada isiyofaa. Nifanye nini sasa? La budda an ahdima al-asnam. Kwa kuwaokoa watu hawa na shirki, lazima niavunje masanamu haya. Ibrahim akaahidi kufanya hivyo. Lakini lini atayavunja masanamu wakati yana security ya hali ya juu ndani ya nyumba ya ibada? Akasubiri siku watu watatoka kwenda kufanya starehe zao na kusherehekea sikukuu zao. Basi Ibrahim akaona hii ndio itakuwa chance yangu ya kuingia katika nyumba ya ibada, niwafanyie miungu wao hawa wabandia kile ambacho kitawaregesha nyuma na kuwaonesha kwamba hawa si miungu. Katika suratul anbiya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema walaqad atayna ibrahima rushdahu min qabl wa kunna bihi alimin idh qala li abihi wa qaumihi ma hadhihi at-tamathilu allati antum laha aakifun قالوا وجدنا آباءنا لها عابدين قال لقد كنتم أنتم وآباؤكم في ضلال مبين قالوا أجئتنا بالحق أم أنت من اللاعبين قال بل ربكم رب السماوات والأرض الذي فطرهن وأنا على ذلكم من الشاهدين وتالله لأكيدن أصنامكم بعد أن تولوا مدبرين. إبراهيم أنا أهيدك وفنيا أبايا مسنام anaahidi kuonesha njia ya sawa. Anaambia sikilizeni, ma hadhihi tamathilu lati antum laha akifun, ni vitu gani hivi mnavyovisujudia na kuviomba? Wale wakajibu qalu wajadna aba ana laha abidin, sisi tunafuata huu ni mwendo wa baba zetu, tumeopata baba zetu, hawa ndo miungu wao na sisi tuko nyuma yao, tunafuata vile walivyokwenda baba zetu. Qalu Ibrahim akawaambia قال كوانبيا لقد كنتم أنتم وآباؤكم في ضلال مبين نيه نهاو بابا زينو نيونتم كنت كوبو طيبو كوكوابوديا ميونغو هي أمبو ني ميونغو باطل. قالوا واجئتنا بالحق أم أنت من اللاعبين. وإبراهيم توتو ملوغو تووي ومتشبكية ونتكتازا كوابوديا إبادة أمبو بابا زيتو والكوا كيابوديا إبادة هي ميونغو هاوا ونتشيزا ناسيسي ووي. قال بل ربكم رب السماوات والأرض بالي منغوينو نيولي ألوم بمينغو نأرض الذي فطرهن ربكم رب السماوات نمليزي وفيوم بفيوتي بلوم بينغوني نأرضيني مومبا ومينغو نأرض وأنا على ذلك من الشاهدين نميمي نميونغوني مواتو ونكشوديا قد كما فهايو واتالله ننكوا بياني نأبكو من يزيبونغو لأكيدن أصنامكم توفانيا كيتو من سناموينو baada an tuwallu mudbirin, baada nyie kuondoka mkapa mgongo kidogo tu, mkipotea step kidogo tu, masanamu wenu hawa watakiona cha mtemakuni. Basi siku watu walikuwa wanatoka, Ibrahim alipofuatwa bwana, ala takhruja maana, mbona hutoki nasi twende tukasherehekee? Qala inni saqim, kaambia leo naumwa, sina nafasi ya kutoka, mgonjwa. Kadhaba Ibrahim, hapa kasema uongo Nabii Ibrahim, lakini kwa maslaha. Uongo huu ni uongo ambao ataujutia Ibrahim siku ya kiyama, pamoja na kwamba ni uongo mubah, uongo uliokuwa umepewa ruhusa katika dini, uongo ambao hauna madhara ndani yake, lakini uongo.
Angalia juu ya uongo huu mpaka naye atajuta kwa kuwa kasema hivi. Mie mgonjwa wakati sikuwa mgonjwa. Angalia watu tunaosema uongo tena wa kweli, uongo mbaya, tena tukawa hatuna wasiwasi wowote katika nafsi zetu. Ibrahim anasema inni saqim, mie mgonjwa. Basi Sayyiduna Ibrahim alayhi wa ala nabiyina salatu wa salam, walipoondoka watu moja kwa moja akachukua shoka akaingia katika nyumba ya ibada ile. Anaona chakula kimewekwa mbele ya masanamu yale. Anaingia. Anatikisa kichwa chake. Anawauliza masanamu wa. Hadha taamun wa sharab. Chakula hiki ndicho. Maji haya mbele yenu. Ala taakulun? Mbona hamli? Anauliza masanamu kwa stiza. Mbona hamnywi? Chakula hiki. Na wale watu walikuwa kitengeza vyakula vyao wanavileta mbele yao eti wanavibarikia miungu wao, alafu wao wanakuja wanachukua wanakula. Basi akaanza kuchukua shoka ile, kipigo kikaanzia pale. Mwenyezi Mungu anasema faja'alahum judhadhan, akawafanya wote vipande vipande kwa kuwavunja vunja masanamu wote vipande chini ya ardhi. Illa kabiran lahum, akaliacha sanamu kubwa lilokuwa lile kubwa kabisa ambalo ndio wao walikuwa kimfanya ndio Mungu wao mkubwa, akaliacha salama bila kulivunja. La'allahum ilayhi yarji'un, ili wakirudi wapate kuliuliza sanamu lile kubwa, vipi hao wenzako mbona wote vipande vipande chini? Sasa kama watapata jibu, wenyewe waone ubaya wa hivi vitu na manufaa yake na faida kwao nini. Watu wamerudi kutoka katika kusherehekea sikukuu zao huko. Moja kwa moja wakitoka huko, moja kwa moja wanaingia katika nyumba zao za ibada kuwashukuru miungu wao kwa kuwa wamesherehekea salama na kurudi salama. Lakini walipoingia ndani ya nyumba ya ibada tu, walichokikuta hawakuamini macho yao. Iraban iraban, mapande mapande, masanamu yote chini ya ardhi. Kalu man faala hatha, ikawauliza sasa, nani aloyafanya haya? Bi alihatina, kuwafanyia miungu wetu. Innahu la mina zalimin, ama huyo mtu zalimu mkubwa. Nani aloyafanya haya kuwafanyia miungu wetu? Pali pali walipokuwa naulizana, kalu, baadhi yao kasema, sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim, tulimsikia kijana mmoja hapa akiwataja kwa ubaya miungu wetu, jina lake Ibrahim. Huyo kijana alisema, inaonesha kwamba aliposema Ibrahim wakati utallahi la akidanna asnamakum, alisema wazi wazi mbele yao, sasa sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim, tulimsikia akiwataja, lazima atakuwa yeye. Kalu faatu bihi ala a'yuni nnas, tafuteni mkamateni mleteni mbele ya watu wote ili tumtie adabu ambayo kila mmoja atashuhudia, na baada ya kushuhudia watu watapata funzo kutokana na hivi tutakavyomfanya Ibrahim. Hawatukosewa adabu tena miungu wetu, miungu wetu watakutukuzwa katika nchi. Kwa hiyo mleteni. Akaletwa Ibrahim ala a'yuni nnas, mbele ya watu wote, la'allahum yashhadun, watu wote washuhudie anavyofanya Ibrahim. Qalu, ikaanza muhakama sasa, wakamleta mbele yao Ibrahim, a anta fa'alta hadha, je wewe ndio ulolifanya hili, bi alihatina, kuwafanyia miungu wetu ya Ibrahim. Ibrahim according to simple question kwake, jawabu lake ni sahlun maisur, wewe ndio uliyofanya haya Ibrahim tunakuuliza. Qala bal fa'alahu kabiruhum, misi alofanya hivi, alofanya hivi wote ni huyu mkubwa wao hapa, hadha fasalu, huyu hapa ndiye. Na Ibrahim alipovunja masanamu yote, shoka alilolitumia kwa kuvunja masanamu yale alilieka katika bega la sanamu kubwa aloliacha bila kulivunja, ishara kwamba wakija waliulize sanamu lile lilokuwa na shoka katika kifua chake na katika bega lake. Sasa hapa nawaambia, ah, fa'alahu kabiruhum hadha, bali alofanya haya ni mkubwa wao, huyo sanamu mkubwa huyo ndio aliyofanya. Kaavunja wenzake, muulizeni kwani kuavunja wenzako, wamekukera nini waungu wadogo hawa? Fasaluhum, waulizeni, in kanu yantiqun, kama watakujibuni kitu.
Watu wakatizamana machoni. Ehe, kijana anasema kweli. Na ilivyo ndivyo, mbona sasa hivi tunaliona shoka liko katika bega lake? Ina maana yeye kawavunja miungu wenzake, alafu sasa hivi shoka kapumzika kidogo, kaliega katika bega lake. Sasa tumuulizeni kweli, kipi kilichokukera? Mbona umewavunja wenzako? Farajau ila anfusihim, lakini wakarudi katika nafsi zao na vichwa vyao, wakaona ukweli, lakini hawakufuata. Wakasemaje? Ah, laqad alimta ma haula'i yantiqun. Jamani, mnajua wewe, unajua kwamba hawa hawazungumzi, hawasemi, hawa masanamu haya. Wewe Ibrahim unatuambia tuwaulize hawa, wewe unajua kwamba hawasemi hawa. Ibrahim anasema kama hawasemi itakuwaje Mungu bubu asemi huyo? Kama hawasikii itakuwaje Mungu kiziwe hasikii huyo? Sasa mkiomba nyie atakusikilizeni vipi dua zenu? Na atatoa vipi amri kukuamrisheni Mungu huyo na kubariki vyakula vyenu na maisha yenu? Na mnajua kwamba hawasemi. Vipi nyie watu hamrudi katika akili sahihi? Qala afata'buduna min dunillahi ma la yanfa'ukum shay'an wa la yadhurrukum. Basi mtaviabudu vipi vitu ambavyo havikunufaisheni nyie na kitu chochote, wala havikudhuruni na kitu chochote? Uffin lakum wa lima ta'buduna min dunillah afala taqilun. Mwisho nauliza, hamna akili nyie mnaabudia vitu ambavyo mnakiri katika akili zenu hasa kwamba havina manufaa yoyote? Wale wakasema la, lazima tukutie adabu. Qalu, wakasema harriquhu, kamateni tumchome moto. Wansuru alihatakum. Qalu harriquhu wansuru alihatakum in kuntum fa'ilin. Kamateni, mchomeni moto ili mpate kuchukua kisasi kwa miungu wenu ambavyo wamefanyiwa. Kama mnataka kufanya kitu cha kuwatia adabu watu kama hawa, fanyeni hivyo. Kuni zikatafutwa, zikakusanywa tena na tena, zikawa kama mlima kwa ukubwa wake. Moto ukakokwa, ukawashwa, ukawaka moto mkali. Ma marra tayrun alaiha illa saqata fiha. Hata ndege akipita juu yake anaanguka kwa joto lake kali, moto mkubwa. Yuko wapi Ibrahim? Wakamchukua Ibrahim, hawakumtupa wakiwa karibu na moto kwa kuwa joto lake kali, wakasimama mbali. Wakatumia ala maalum kumchukua Ibrahim na kumtupa katikati ya moto ule. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, malaika wanapiga kelele, ya Rabb, mu'minun wahidun ala wajhi al-ard. Mu'min wa pekee katika mgongo wa ardhi, Ibrahim, leo anachomwa na moto. Mja wako huyo ambaye ni muwahidun, leo wanamuunguza kwa moto. Mwenyezi Mungu anawaambia malaika wake, nyie tulieni tu. Ibrahim mwenyewe anajua atafanya nini. Basi katika hadith, Ibrahim alipokuwa yuko hewani, sasa anatupwa, anapelekwa katika moto ule, akasema maneno. Maneno hayo ni yapi? Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Anayenitosha mimi ni Mwenyezi Mungu tu, na neema ya mwenye kutegemewa ni Mwenyezi Mungu. Yeye ndo anajua atakachokifanya hapa. Basi maneno yale alipoyasema tu, kulna ya naru, Mwenyezi Mungu anasema, tukaunadia moto sasa. Ya naru, ewe moto, kuni bardan, kuwa baridi, kuwa baridi. Usiwe moto, moto kuwa baridi. Hii ni amri ya Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu, innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Mambo yake Mwenyezi Mungu akitaka, hana haja ya mikutano, hana haja ya msaada wowote, hana haja ya pesa, hana haja ya chochote. Anasema tu, kama kitu anataka kiwe, atasema kuwa, na kitu kile kinakuwa. Kinakuwa. Sasa moto anawaambia kuni bardan, moto kuwa baridi, usiye moto. Wa salaman, na sio baridi tu, na salama kabisa, ala Ibrahim, kwa mtume Ibrahim. Mufasiri al-Qur'ani wanasema moto ukaitikia na ukawa baridi kuanzia pale. Na laitani kwamba Mungu asingesema wa salaman, latajammada Ibrahimu biburudati. Mwenyezi Mungu angemjalia Ibrahim angekauka kwa baridi ya moto ule, kana kwamba ni wale watu wenye kuiti katika yale mantika ya Eskimo. Ibrahim angekauka kwa baridi,
kama watu wa Russia kule na baridi zao, lakini Mwenyezi Mungu kusema wasalaman, baridi hiyo iwe salama tena, ala Ibrahim, kwa Ibrahim. Wa aradu bihi kaidan faj'alnahumul akhsarin, na walitaka vitimbi kwa ajili ya Ibrahim kumtesa, lakini tukawajalia wote wakapata hasara. Ibrahim ameanguka ndani ya moto ule, moto umekuwa salama juu yake, umeunguza kamba alizokuwa kafungwa nazo tu, alquyud alhibal allati allaqu biha Ibrahim alkhalil, kamba tu zilizofungwa miguuni na mikononi ndizo zilizounguzwa na moto. Lakini Ibrahimu mwenyewe akawa salama ndani ya moto ule. Tutizame katika kipindi kitakachokuja vipi Ibrahim atakavotoka katika moto huu na hali itakayofuata baada ya hapo. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Wa alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Wa alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Wa alaikum wa rahmatullah.